Juhudi za uokoaji wa mwili ambao ulikuwepo katika ajali iliyotokea huko Mto Bomet nchini Kenya. Pamoja na kwamba juhudi zilikuwa zimefanyika kubwa, lakini bado ziligonga mwamba kulingana na kwamba mwili uliopatikana ndani ya gari ulikuwa ushakuwa tayari marehemu. Kwa mtazamaji wetu wa Master TZ, hii ni video inaonesha juhudi za wananchi tofauti tofauti wakifanya uokoaji ama kutoa mwili ambao ulikuwepo ndani ya gari hiyo. Hiyo gari ilisababishwa karibu na Mto Bomet ambayo ni daraja kubwa ambalo lipo linapitisha maji hayo mengi sana katika nchi hiyo ya Kenya. Na hiyo gari iligongwa na kurushwa kwenye mto huo mkubwa. Mtazamaji wetu wa Master TZ, endelea kuwa nasi kwenye habari tofauti tofauti zetu za Master TZ Online TV. Na kama ulikuwa uja subscribe, basi bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe na utakuwa kwanza kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.